juzi maandamano ya Gen Z, sijui Kindiki anasema nini, Kenya Human Rights Commission na Red Cross wametangaza wazi mpaka majina ya watu 61 ambao wameuliwa na bunduki na risasi ya William Samoei Ruto. Munapiga hesabu? 75 alafu 61, hiyo ni ngapi sasa? Haya, juzi kwa kore ulikuwa wasichana waliuawa huko, walipatikana huko, na ule ambao walisema alifanya sasa ametoroka na hajapatikana. Hiyo ni mbwana kweli? Walikuwa ngapi hao? 24. Mnapiga hesabu? Kenya imekuwa the killing fields of Kenya. Unashika hiyo? Mtu amechukua usukani, ameswepa Biblia bishop, na anaua watu wa Kenya. Bob Njagi hapa na wengine wamekuwa abducted. Wengine wao mpaka saa hii hatujui wako wapi. Hawa ni washujaa wa Kenya, na kwa sababu ni washujaa, si wanapigania sisi tu? Yes. I would like you to all stand for one minute of silence in your honor.